mtoto. Mshenzuku. Yaani. Yaani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Vipi? Sawa na kwaje? Kama kawaida. Leo. Ah, Saidi. Ni yeye mwenyewe. Yeye wite. Kakaka. Eh bwana. Ndio. Ah, mimi nakupiga picha bwana. Na si hapo tabibu. Hey. Eh, shwana besaka. Kama kawaida. Haya haya haya, nachukua kwanza mazingira ya nyumbani bwana. Ah, sasa hivi vipi? Mbona umeadimika hivi? Asio tena ndio kwa sababu tena. Ah? Wewe kutoka hapa. Bali ngine sio bali kwa kwacha basi. Ah. Tawe tigiri. Ah. Ngine vile pigia wewe boli. Tawe ngine sio. Ah, kweli kweli kweli. Wewe wote kwa mbovu, mbona mlemo wako? Kwacha. Ah, sio. Ah, ni mimi ndugu yangu bwana. Nashukuru mazungumzo. Sasa kama ningia kama hivi ah vizuri kabisa. Hata ukiwa upo kule. Najua tu ni mtaa wa wapi huo. Ni mtaa wa wapi? Sasa vipi sasa? Mambo shwari. Kama kawaida? Waje tu. Mambo samaji. Sisi sasa. Sasa wewe ni gani? Sasa na umu siku nani? Eh, kama hivi. Kweli. Ah, ni nini zaidi? Chumbi. Ah. Basi siku nani zinazungumza? Eh. Ah, yes, ma. Yaani inachoma. Eh. Yaani nikitoa na tabamu. Ah? Ah, sisi ni ile mchezo na ndio hiyo inatakana. Eh, hiyo nani inatakana? Yeye nani inatakana? Nikuwa na sanini zaidi. Eh? Nikuwa na nini mimi? Ah, ngoja. Yeah. Yeah. I'm going to save you.